Right. Na kama ilivyo desturi, tuko na gazeti la The Standard. Kwenye ukurasa wa kwanza pale wa gazeti la The Standard, misplaced priorities. Na wanasema the country faces a myriad of problems from the teacher strike that is threatening to derail secondary school national examinations to a jittery Gen Z youth who are calling for good governance to the imminent threat of mpox diseases. However, the president and the executive are busy politicking. Wanasemaje hapa yani kwamba jamani kuna mambo ambayo hayaendi sawa katika taifa, ya kwamba serikali imekuwa na misplaced priorities. Baadhi ya maswali ambayo anaangaziwa anasema ya kwamba kwanza kabisa ni mgomo wa walimu ambao unaendelea, pili ni kuhusiana na mambo ya mpox, tatu ni kuhusiana na mambo ya Gen Z ambao wanasema kwamba we want good governance, na pia vile vile kuna ugonjwa wa mpox hapo. Lakini ukiangalia rais, kulingana na gazeti la The Standard, amekuwa akizunguka tu katika sehemu mbalimbali akienda kupiga siasa. Jana baada kumaliza mkutano wake kule Bungoma, rais kwa mara ya pili ndani ya miezi mitatu baada ya mkutano ama baada ya maandamano ya Gen Z, akapanda ndege anaelekea China kule, bila shaka kwa ziara rasmi katika taifa lile la China. Kwa hivyo wanasema ya kwamba jamani, what is important, ya muhimu ni yapi ya kuangaziwa. Badala ya kuangazia haya muhimu, rais amekuwa kizurura tu akiwa kwenye majukwaa. Na bila shaka pia kuhusiana na mambo mengine ambayo yameangaziwa pale ni kuhusiana na mambo ya Kalonzo Musyoka, that is an opinion, na kwamba je, bado upande wa upinzani uko pamoja au itakuwa kinamna gani. Nafikiri ni maswala ambayo tutazidi kuangalia, maana wanasema wenyewe katika siasa siku moja ni ndefu sana. Kwa hivyo tutazidi kuangalia jinsi mambo yanavyoendelea katika taifa letu na mpangilio utakavyokuwa katika mwaka wa 2027. Ndio aliangaziwa kwenye gazeti la The Standard. Ukienda kwa venda wako asubuhi ya leo, mwambie kupatia nakala yako ya gazeti la The Standard, Kenya's bold newspaper. Nimekamatia gazeti Daily Nation sasa hivi na front page, World Bank IMF hit back. Hiyo ni masuala kuhusiana na deni hapa nchini. Vile vile pia pale tunapoendelea kusonga mbele ni story ambayo imetrend sana sio kule Mombasani, wakati ambapo jana ilikuwa siku yake mwisho ama walikuwa wanampeleka safari ya mwisho, the late Hasu ama Hasmu Muk Patel, ambaye kule Mombasa walikuwa wanamuita Mombasa Cement. Na one thing I would say ni jamaa ambaye he made a difference in Mombasa County. We shall be talking about that, by the way, Chris, baadaye. Nafikiri for the first time tuliona utofauti kidogo katika masuala ya maziko, na niliona comments zile ambazo zilikuwa zinarushwa. Nafikiri ukiangalia kwa kina dini ya kina Sugar, wao ukishafariki unaingizwa kwenye sanda, siku hiyo hiyo tayari unazikwa. Nilishangaa sana pia kulingana na okay, sikushangaa sana okay. Lakini watu walikuwa wanauliza kwamba kwa sababu alikalishwa na ikawa kuna procession ambayo ilikuwa inafanyika paka wakaenda kwa temple, walienda temple kama nne hivi, walienda kama temple nne wakafanya kama ilikuwa kama ibada ya wafu, ile tunaweza kuita hivyo kabisa. Alafu safari ya mwisho kabisa ilikuwa ni ile ambayo tunaita cremation, yes, ambayo aliweza kuchomwa pale, na ilikuwa safari ya mwisho kabisa ya mfanyi biashara Hasu Patel. Liwahi kukutana naye? Ushawahi kukutana naye? Okay. Hasu alikuwa sana anapenda kukaa pale, kuna ile temple ambayo iko pale opposite Royal Castle Hotel. Pale karibu na ilikuwa Tuskys bandari kitambo. Exactly. Alikuwa jioni ukipita pale utampata mzee amekaa pale na wazee wenzake wanapiga soga, wanapiga gumzo, na watu wengi sana walikuwa wamepiga line pale. Nafikiri hakuna mtu ambaye hakuguswa na maisha ya Hasu katika kaunti ya Mombasa. Jana Mombasa came to a standstill kwa sababu wengi wameguzwa. Na nilikuwa namsikiza waziri wa madini jana akizungumza, na akasema hata pale Kibarani wanasiasa, unajua wengi tutazungumza mimi ndo nimefanya hivi. Lakini Hasu alitumia takriban karibu bilioni moja kuhakikisha kwamba pale Kibarani mambo yatabadilika. Unajua pale imekuwa dumpsite for more than 50 years. For a very long time. So anasema kwamba alitumia takriban karibu bilioni moja Kenya shillings kuhakikisha kwamba pale inabadilika.
kubadilika. Na kuna banda pale nafikiri unaliona pale karibu na roundabout ya Makupa nafikiri. Ni roundabout ya Makupa ile Chris. Pale Makupa pale. Yes. Roundabout ya Makupa pale yes. Utaona kuna banda ambalo walijenga na kuna watu kila jioni walikuwa wanakuja wanachukua chakula pale. Ilikuwa pale bandari pale pale karibu na bandari pale. So ameacha gap kubwa sana. Amazing sana. Sio kama you know, itakuwa field au itakuwa kinamna gani. Nilimuona governor wa Mombasa akisema kwamba ata propose kwamba kuna barabara fulani ambayo itaitwa Hasu vile vile pia kuna ile ECD ambayo inashughulikia walemavu pia wanasema wataita Hasu kwa sababu he's a guy who made a difference. Yote 9-10 Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema. Amen.